Karibu sana kwa hii program ya Fuata Musa, ambayo kwa kimombo tunasema Follow Moses, ambayo tunajaribu kujiinua sisi watu wa Afrika kutoka hali ambayo tulifinyiliwa na tukawachwa hapo. Sana sana kwa ajili ya imani yetu. Tukiangalia kwa ukweli, ukiangalia kama ni wa China wanamuomba Mungu na utamaduni wa Kichina. Kama ni wale wengine wanamuomba Mungu na utamaduni wa hawa. Tukiangalia Afrika, hatumuombi Mwenyezi Mungu na utamaduni wetu sisi Afrika. Tumechukua utamaduni ya watu wengine na majina za Mungu wao tunaongeza hapa, alafu tukakosea. Sasa ni wakati ya kujijua sisi ni nani. Tulisema kwa programs ambazo zimepita ya kwamba sisi ni watoto wa Abraham. Na tunajua ya kwamba sisi ni watoto wa Abraham kwa nini? Kwa ajili tumejikuta na alama ya kutairi kwa mili zetu za vijana wetu. Na hii alama ni alama takatifu ambayo inaonyeshana agano takatifu ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa nayo katikati yake Abrahamu na wazawa wote wa Abrahamu mpaka leo na mpaka kesho. Lazima hii alama aweke ikiwa ni kumbukumbu la agano ambayo walikuwa nayo hawa nini wazazi wetu ambayo ni Abraham na Mwenyezi Mungu. Basi hapo ndio tumejigundua sisi ni watoto wa Abraham. Juu ukitaka kufanya research utajua hakuna pahali pengine watu huwa wanatairisha vijana kwa ajili ya utamaduni wao. Dunia mzima ni Afrika peke yake hii sherehe iko na ni lazima, na ni tutarudia, ni lazima leo na hata kesho watoto wetu wataendelea kutairishwa. Basi ukiangalia sehemu zingine zote za dunia ambayo basi utakuta wako na hii sherehe ya kutairi, utakuta ni sherehe ya kutairi ambayo imetokana na imani yake, dini yake ikawa inamwamrisha ni lazima utairishe kijana. Basi ikakuwa ndiyo hiyo. Basi mimi ni kusema nasema sisi watoto wa Abrahamu tutataka kujichambua zaidi. Tujue ni kweli sisi tumetokana na laini ya huyu mzee Abrahamu, na kama pia Abraham mana ni mzawa ya wengine na wengine, tutaweza kujikuta sisi tukiwa kwa hiyo laini. Basi leo ndio kwa ajili hii program tunafanya, na sasa tutataka kuangalia kwa Mwanzo 9 ambayo tutasoma habari ya Nuhu. Wajua tulianza kutoka kwa Adam na Eve. Lakini wakati ya mafuriko, ile mvua na maji ilikuja ikamaliza kila kitu, basi Mungu alianza upya dunia. Akiwa sasa ni Nuhu na watoto vijana wake watatu. Basi hapo ndio tutaenda kuangalia. Tunataka kuona Mwanzo tena. Mwanzo 9 laini ya kwanza inasema, Mwenyezi Mungu akambariki Nuhu na wanawe akiwaambia, zaeni muongezeke mkaijaze nchi. Kwa hivyo hivi Mungu amewabariki wazaane, wajaze nchi, wajaze dunia. Kwa hivyo dunia mzima inatokana sasa na hawa vijana watatu wa Nuhu ama Noa. Lakini tunamjua si Kiafrika kama Nuhu. Na hawa ni Shemu na Ham ambayo ni namba ya mtoto wa pili, alafu Jafet. Kwa hivyo sasa tukiendelea kidogo tutaenda tu kwa hiyo laini ya 7, na ningekuomba usome Mwanzo 9 yote uende paka 10,
ndio unakaa kama umejua kila kitu, na kila kitu kiwe wazi ili tuendelee kama Waafrika. Sasa kwa laini ya 7 inasema, nanyi zaeni mkaongezeke, zaeni kwa wingi mkaongezeke nchini ama duniani. Kwa hivyo hapo ndio mwanzo mwingine sasa. Kwa hivyo sasa tuendelee tukaisome sasa watoto wa hawa watoto watatu wa Nuhu, na hapo ndio tutaendelea sasa kwa hii ya 10 ambayo inasema Nuhu baada ya gharika. Niko kwa chapter ya 10. Baada ya gharika, watoto wa Noa ambayo ni Shemu, Hamu na Jafeth walipata watoto na wa kiume na wa kike. Hili ndilo orodha ya wazawa wao. Sawa? Kwa hivyo tukiangalia orodha ya wazawa wao, hapo ndio tutamuona ya kwamba Shem yeye ni nani. Tutataka kuangalia kabisa Shem yeye ni nani. Tukienda kwa mstari wa 31, na wewe utasoma yote, mimi ni kukimbia na kimbia tu. 31 inasema hivi, ni 21, sorry, 21. Sasa Shem ambayo yeye ndio mtoto wa kwanza wa Nuhu, wazawa wake ndio tunataka kuangalia. Shemu mkubwa wa Yafeth alikuwa baba ya Waibrania wote duniani. Kwa hivyo huyu Shem ambayo ni ndio mtoto wa kwanza wa Nuhu, yeye ndio baba na ya kizazi cha watu wanaitwa Waibrania duniani kote. Kwa hivyo yeye, tuangalie basi kama tutajikuta hapa. Yes. Shemu mkubwa wa Yafeth alikuwa baba ya Waibrania wote. Watoto wa kiume wa Shemu walikuwa Elamu, tunasikia kama ni jina yetu, Ashuru. Ashuru ni watu wetu wa hapa South Sudan, ndio wanahusikana na hili jina. Yes. Alafu lingine ni Shad. Hili ndio jina eneo yetu imetokana kwa huyu kijana ambayo anaitwa Arfek Shad. Na Shad ni nchi ambayo iko ndani ya Afrika, na jina Arfek, huyu kijana tutaona kwa vitabu zingine zikisema ya kwamba huyu ndio alikuwa kijana wa kwanza wa Shemu, na kutoka kwa hii laini ndio tutaenda tumkute Abraham. Kwa hivyo ukae kwa hii program ndio utaendelea ukijua ya ukweli. Sasa mtoto mwingine anaitwa Ludi na mwingine anaitwa Aramu. Watoto wa kiume wa Aramu walikuwa Usi na Huli, Getheri na Mashi. Sasa haya majina yameanza kutuhusu kabisa, kwa ajili Usi huyu hapa ndio ule Job alikuwa mwaminifu wa Mwenyezi Mungu, alikuwa ni mzee ametoka Uzi, na hii ni jina linatuhusu. Huli linatuhusu sana, hata hapa Kenya tu tuko na Huli Hills.
ambayo ni milima za huli, na ukumbuke tena hii huli inahusika na mzee ambayo alikuwa anasaidiana na Moses. Huli ni jina letu, na katika communities, jamaa mingi sana Afrika, huli ni jina lao. Na sasa tukija hapa Kenya, sisi githeri tunaiona ni yetu kabisa. Kwanza ni chakula tunakula, ndio chakula ya maana sana sisi wa Kikuyu wa Kenya. Na hii kumbe ni chakula tuliita ili jina kukumbuka huyu mzee anaitwa githeri. Na kwa Biblia zingine za Kiswahili zitasema githeru. Githeru pia ni jina la hawa watu wa Kikuyu na watu wengine communities zingine Afrika. Sasa tunaanza kujipata hapa tukiwa Wahibrania, na Wahibru ni watu wengi sana. Juu ni wameanza kutoka kwa kijana mmoja wa Nuhu. Watu wote wa dunia wametoka kutoka kwa vijana 3. Ebu imagine wale wametoka kwa kijana huyu mmoja, kugawanya ni watu mabilioni. Kwa hivyo tutaendelea tukiangalia ya kwamba tukiendelea tu hapo chini kidogo, tutaona ya kwamba sasa tukiona ya kwamba kwa kama verse 31 inaendelea kutuambia ya kwamba nasoma, samahani tu kidogo, najua mimi ni mtu wa umri. Okay, na hawa nasoma laini ya 31. Hao ndio wazawa wa Shemu kadri ya makabila yao, lugha yao, nchi zao na mataifa yao. Kwa hivyo hawa watu wa Hebrew ambayo ndio wazawa wa Shemu ni makabila mengi sana, na ni lugha nyingi sana, na ni nchi nyingi sana, mataifa yao. Basi wewe soma na utayejua. Kwa hivyo tuko Wahibrania, si lugha moja. Waseme ati wale ndio Wahibrania. Wahibrania ni lugha mingi ndani ya dunia, na hizo lugha zina mataifa mengi, na ziko ni lugha nyingi na ni nchi nyingi. Kwa hivyo tunajikuta sasa hapa sisi kwa huyu Shemu, huyu ambaye ni Muhibrania, ndio baba ya Wahibrania wote. Sisi tuko ndani na tuko members. Tumempata sasa huyo, tumepata Githeri kijana yake, tumepata Shur ambayo ni hapa Sudan. Githeri inahusu sisi hapa East Africa, na labda hata Githeru na Githeri ni kwa sehemu zingine za Afrika. Tumeona Uz ambayo iko ndani ya Afrika, na pia tumeyaona ya kwamba kutokana na huyu Afek Shad. Afek ndiyo jina la bara letu la Afrika, na huyu Afek ndiye alikuwa mtoto wa kwanza wa Shemu. Na Chad ni hapa iko na nchi inaitwa Chad hapa Afrika. Sisi tunajikuta hapa, na usiweze kutoka kwa haya maneno. Tutaendelea kwa program ambayo inakuja, tumwangalie huyu Afek Chad, tuone kama tutajikuta pale. Na kama hii Afek ilikuja ikawa ni jina la kijana wa kwanza, kuna sehemu iliitwa Afek, basi tutaiona kwa hii kitabu. Endelea kusoma, na karibu sana kwa hii program ya Fuata Musa ama Follow Moses. Mimi kile utakacho kunisaidia sana ni kuweka hiyo kidole ya thumbs up hapo ndani, na pia usubscribe, na kama tafadhali
unayaona haya mambo ni mzuri watu wa Afrika wajue, uisambaze, ushare hii program na watu wengi vile unavyoweza, ili ukweli ujulikane na ili Mwafrika aweze kujijua, na akijijua itakuwa ni baraka kubwa sana kwa dunia mzima. Kwa ajili Mungu alisema, nitalifanya jina lako wewe Abrahamu liwe baraka kwa dunia mzima. Kwa hivyo sisi tukiamka ndio tutafungulia dunia iwe na baraka kabisa. Nani amezuia? Tunahangaika dunia mzima. Nani amezuia? Ni watoto wa Abraham wamezuia. Wamezuia vipi? Kwa ajili hawajijui, wakaamka watimize ahadi ambayo agano liko, ambayo alama ya agano liko kwa mili yao. Na Mungu wakati alikuwa na muamuru Abrahamu atairi na rudi atairishe vijana wake wote, wazawa wake, tangu jadi na paka kesho milele, basi alimwambia, utalichukua binafsi hili jambo, na watoto wako pia watachukua binafsi. Kila kijana anachukua hii alama binafsi, na hii alama itakuwa ni ya agano lenye nimekutamkia wewe. Na hiyo agano ni gani? Ya kwanza kabisa ni ardhi na nchi penye tunaishi, Mwenyezi Mungu atatupea, na ni kweli ametimiza. Ya pili ni kuwa sisi hatuna Mungu mwingine, na tutaomba huyo Mungu wa Abrahamu moja kwa moja. Hatuendi through ama tunaenda tunetumana kwa huyu. Watoto wa Abraham ni wa moja kwa moja na hawamtukuzu Mwenyezi mwingine, tunamuita Mwenyezi Mungu. Na alama ambayo iko kwa mili yetu, ambayo ndiyo hata sisi imetuzaa, hiyo alama ni takatifu, kwa ajili inaonyeshana agano la Mwenyezi Mungu na Abrahamu na sisi, na hiyo agano pia ni takatifu. Kwa ajili tunasema agano, kitabu kitakatifu cha Agano la Kale. Basi na hiyo alama tumeichukua binafsi, kila Mwafrika mmoja mmoja. Na umesikia hiyo alama kwa utamaduni ni Afrika tu huwa inaweka, lakini hizo nchi zingine wanayoweka ni kwa ajili ya imani, ambayo imani imemwambia lazima utairishe kijana. Kwa hivyo alama takatifu tumeichukua binafsi. Kwa hivyo karibu sana, endelea tukiamka, tuwe na mwamko mpya sisi wa Afrika, mwamko ya imani yetu. Imani yetu ni ya kwenda moja kwa moja. Hatutaji Mungu mwingine aliyoletwa na wale walitunyanyasa na wale walitutawala. Hapana. Wabeberu, hapana. Sisi tulijua Mwenyezi Mungu hata kabla wakuje. Kabla nchi zote za Afrika tutawalwe, tulikuwa tunamsujudu na tunamuomba Mwenyezi Mungu, na anatusikia na anatusaidia. Asanti sana. Nataka tu kukumbusha wewe Afrika, Mwenyezi Mungu anakupenda sana sana, na wewe unahusika na baba mzee mzuri anaitwa Abrahamu, na wewe ni mtoto, unaweza kuinua roho za watu wengi kwa imani. Utawaambia ukweli ya kwamba tunasujudu Mwenyezi Mungu peke yake, tunamwimbia Mwenyezi Mungu peke yake, bila kuchanganya na hawa tuliletewa na wabeberu ama waliotutawala. Basi hapo ndio tutapona. Kwa ajili tusipofanya hivyo, alama ya hiyo agano tumeichukua binafsi kila kijana.
anamwaga damu, anawekwa hiyo alama. Basi hapo hatutoki. Sisi ni members kwa hiyo agano. Kwa hivyo vile Mwenyezi Mungu anakupenda Afrika, endelea ukiamka. Tumejikuta sisi ni Waibrania, tuko ndani ya hiyo maneno, na tuko ndani ya laini ya Shemu ambayo ni mtoto wa kwanza wa Nuhu, na tumekuta mtoto wa kwanza wa Nuhu ambayo ni Shemu alirudi akazaa mtoto wake wa kwanza anaitwa Afek Shad, na Afek ni jina la bara letu. Kwa hivyo ikiwa Abraham tutamkuta kwa hii Afek, basi tumeshika rangi, tumeng'oa nanga, tumemkuta naye akiwa ndani ya Afrika yetu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anakupenda Afrika, naendelea ukimpenda nawe umpende zaidi. Muonyeshe hautamkosea heshima. Tusimkosee Mwenyezi Mungu heshima. Tumpende na tumuombe directly. Hata wewe ukiwa unapewa heshima ni familia yako, watakuwa ni wewe tu basi, na wewe utajikakamua vilivyo kuwasaidia. Naye Mwenyezi Mungu ndio hivyo atatufanyia pia, kwa ajili alisema niliwaumba kwa mfano wangu nyinyi na sura yangu. Kwa hivyo ikiwa si tunapenda kupendwa, basi na sisi tumpende Mwenyezi Mungu, maana yeye ndiye anapenda zaidi kupendwa. Na ikiwa huwa tunakasirika na tuna wivu, Mungu anasema yeye ndiye ana wivu zaidi. Kwa hivyo tuache kumkasirisha, tupone Afrika na tuweze kumuomba moja kwa moja bila kuchanganya na majina ambayo ya miungu ililetwa na wale walitutawala. Mwenyezi Mungu akubariki wewe Afrika, na mimi nakupenda kweli na nitajitolea, na wewe na kuomba pia ujitolee ili usambaze hii video na watu wengi vile unavyoweza. Asanti sana, asanti sana.